We are number three, talking to the spirit of David. And I'm going to read a verse. Na nilisema nitahubiri hiyo roho ya David sana. Sababu, the spirit of David is the spirit that David received after he being anointed by Samuel, the prophet. And after that, the Bible says, wakati Samueli ali Yese, wakati Yese, Samueli alienda kwa Yese, na watoto wote wakapitishwa mbele yake, na wote mafuta ikawakataa. Biblia yangu inaniambia, Pastor Samuel akamwambia Yese, uko na uhakika ya kwamba watoto wako wote wako hapa? Akamwambia kunaye mmoja amebaki, naye anachunga kondoo kule mwituni. Na Samueli akamwambia, sitaketi mpaka aletwe. Na Samueli akakaa pale akingojea yule kijana. Watu wakakimbia wamwendee. Wakati alipokuja, Mungu akamwambia Samueli, amka umtie mafuta sababu ndiye huyu. Na Samueli akaamuka akatia mafuta yale alikuwa ameweka kwenye pembe, yakamwagikia Daudi. Maandiko inasema, na roho kutoka kwa Bwana akakuja juu ya Daudi. That is spirit now. Na wakati hiyo ndio Daudi alitumwa kwenda kupelekea ndugu zake chakula. Na hapo ndio tumesoma. Ifata ubini preaching from the same chapter, that is First Samuel chapter 17. Na tumejua mambo mengi sana hapo. And today I'm too preaching from the same chapter. And maybe the day after the coming Saturday, I will preaching the same chapter. So the book of Samuel, 1 Samuel chapter 17, verse 41. Verse 41. Are you there? Are you there? Are you there? Kama hujafika sema bado. Haya. Enda hapo mbele. Alafu ukifika useme umefika. Samuel wa kwanza 17 mstari wa 41. Hapo tu ndio tulifika last time. Inasema hivi kwa lugha yangu. And the Philistine came on and drew near unto David, and the man that bare the shield went before him. And when the Philistine looked about and saw David, he disdained him, for he was but a youth and ruddy and of fair countenance. And the Philistine said unto David, am I a dog that thou comest to me with his tails? And the Philistine cursed David by his gods. And the Philistine said unto David, come to me, and I will give thy flesh unto the fowls of the air and to the beasts of the field. Then said David to the Philistine, thou comest to me with a sword and a spear and a shield, but I came to thee in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom thou defiest. This day will the Lord deliver thee unto mine hand, and I will smite thee and take thee and take thine head from thee. Nitakupiga na nichukue hiyo kichwa chako kutoka kwako. And I will give the carcass of the host. If the Bible you have, and learn that word. And I will give the carcass of the host of the Philistine this day unto the fowls of the air and to the wild beasts of the earth. And all the earth may know that there is a God in Israel.
And all this assembly shall know that the Lord saveth not with the sword and spear, but the battle is Lord's, and he will give you into our hands. We think I'm starting one up. Wasaba amarubaini nasaba. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapo ndio tulifika. Maandiko inasema baada ya Daudi kuchukua ile komeo na kuhesabu mawe matano ama kuchagua Jumapili last Sunday we were talking the spirit of David dash the spirit of preparation. He prepared himself. Daudi alijitayarisha. Akwenda tu kama mjinga, alienda akatafuta mawe matano, tena mawe laini. Akwenda tu kuchukua mawe ovyo ovyo. Akwenda ovyo ovyo, alikuwa amejitayarisha. Na hiyo ndio nguvu inakuanga na mlokole. Wakati anajitayarisha na anaweka siku zake za kuomba na siku zake za kusoma neno na anajitayarisha mbele za Bwana kuhusu yale mambo ya mbele yake ama yale mambo anayaendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali nimesoma maandiko inasema na yule mufilisi akatokea na akaona Daudi. Naye Daudi akaona mufilisi. Maandiko inasema ya kwamba mufilisi akaanza kuongea. Kwanza mufilisi alimwangalia na akamdharau. Na hiyo ndio adui anafanyanga wakati anakuona. Adui akikuona mara ya kwanza atakudharau. That is the first weapon that the devil uses. That is the first weapon that is always at the hand of our enemies. Akamwona hivi na akamudharau na akamwambia sasa wewe kijana, na kulingana na vile Daudi alikuwa wapi, alikuwa anafaa kudharauliwa. Wakati magonjwa inatuona, inaonana tunastahili kudharauliwa, sababu magonjwa na umasikini na shetani na adui wanatuonanga hapa nje, hawajui ndani tumetengenezwa na nini. Maili amese ndini wito tinachao matusi asuma chona timu ndo wa kawaida tuhithi andu makawaida. We are ever spiritual beings. We are spiritual beings. Wanatuangaliana kwa macho, wanatudharau. Wanatuangaliana kwa macho, wanaona sisi ni wanadamu. Hawajui ya kwamba Mungu aliye ndani yetu ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mufilisi anaona Daudi, anaona ni kijana huyo, lakini na yeye Daudi alimwona namna gani? Hapo ndio mtihani wa kwanza ule tunafanyiwa na adui. Satani akuona, akubudia, we umona ati. Uweza wezi ingia kwenye mawazo ya magonjwa. Kwa nini magonjwa, ikiwa hivyo inakujanga na inaingia katika nyumba yako? Kwa nini umasikini na vile nyumba ziko nyingi, unakuja unaingia katika nyumba yako? Uwanga umasikini kwanza unakudharau. Na wakati unakudharau, wakati magonjwa inakudharau, inakuja mbio inaingia kwako. Na ukifanya mchezo inapisha, na kabla ufungua inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kijana, leo nitakuwa nitapatiana mwili wako kwa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Naudi anasikiliza. Mumaitha ane na adhele wane bito. Bwana Yesu asifiwe. Mumaitha ane na adhele wane bito. Mumaitha ane na adhele wane bito. Nunu ndeze ya wana bito. Onana majindama yusuka. Nima akoni la kuosuka. Nunu ni maathele inole bita. Adui ananga nguvu. Sisi tiyo tuko na nguvu. Adui ananga nguvu. Umasikini ya unanga nguvu. Wewe tiyo unaonanga kama umasikini ukona nguvu. Ni rahisi kumua umasikini katika maisha yako. Ni rahisi kumua magonjwa katika maisha yako. Ni rahisi kumua mawazo ya siyo kuwa na maana. Inaweze kana.
na mumaida kuthithia ono tatelema eka kwa kanga balawi eka kukia ana kuogopa na Daudi akasikiza huyo jamaa akaongea akanyamaza nicho kimeleta zungu yangu na bado nene ono go mundu anene ndo uno je ukifanya ndo nene tibia ni wewe tibia ni wewe tibia ni bila wewe na uo ndio ndina kukala leo mungu wanzu rajifanya wewe huko hapo. Lakini maandiko inaniambia naye Daudi akaanza kuongea akamwambia, wewe mufilisti ambaye hujatahiri, wacha kunidharau. Wewe unanijia na matusi, wewe unanijia na ngao, wewe unanijia na spear na uswali, uko na nguvu, uko na upanga, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana unayetukana majeshi yake. Nasikiza sasa nikuambie, nikija katika jina la Bwana yale mambo ninakufanyia, nikija katika jina la Bwana ile maangamizi nitakufanya. Unajua Wakristo wa sasa wanasemanga mimi niko na Yesu. Siwaambie adui yako vile Yesu atamfanyia. Ndio tabia muumaida wa nguo, mbona Yesu akukumweka? Sikusema mimi niko na Yesu. Mimi niko na Yesu na Yesu wangu ni simba wa Juda na atakula rua na roha. Kananga hii ni mwaki na kaone. Nene zimu hivu kizia hii zimu hivu kizia hii zimu hivu. Izu mwedu kizia. Kananga hii wene mwaki na kaone na sima. Amaida, jazi amaida mukano muno. Yani, amaida mwekano muno nga yuna minake ni mwaki. Hizi mwezi kezi ya, mwezi la ya, wewe ni mwezi la. Aleluya, wacha kusimamia hapo ya kuambia, I like the spirit of David. Alimwambia, mimi niko na Mungu ndio, niko ninakujia kwa yule Mungu, unadharau majeshi yake. Na siku hii ya leo, nitamoa kichwa chako, nitakupokonya kichwa. Nembo yuko wewe na mtozo, na kukia na ngai, unao watie kuma majeshi yake. Na suo, nembo wewe na mtozo wako, nembo wewe na mtozo wako, na mweusu wako, nembo yu nenge nunisia ya. Kwanza suoma Mungu mewona monaha, nitachukua kichwa chako. Wacha hivyo unasema unaniua au niwezi, nitachukua kichwa chako na mwili huo umebaki, nitapatia ndege, nitapatia tai na watakula. Wacha kusimamia hapa, go an extra mile and tell your devil and tell your enemy and let your enemy know, let your enemy understand that you will not make it. Ya kwamba utamwangamiza na hataweza. Ekwa kumungamishio ba. Praise the Lord. Yo Joshua akwaje. Akwaje kuvuli za mundu mwe. Na sala wewe kaja ka bibidanze. Ndumu na mundu ngai wa kuwe bibidanze ya. Ndumu yana ikiwe chikuma kina na mundu ka kina mzuka na nikina adiki. Ona kuno udikwa. Pekwe chikuma kina atidaki nene na epo chetete kinenete na nikina adiki we. Ona kuno nende wete ngai wa kwani mwaki. Mange, yuka deja mane chama dimo, nunu na unu dimo odoka, kila kitu mazuti ino matie nechao, enota angazio masikine, uta vio masikine, ona moona na tira mamatie, na moona manavikiwe, ona kuwa masikine, nona na eksimikiwe nikwa, ganyula ni dhaizae ketaimono, ganyula ni dhaizana atare, ganyula ni dhaizaji urumona, na atare. Abibi dhanasia ngamuya, ngamuya kela rono abibi dhanasia muna, gai wako ni mwaki. Amen. Yeah.
I will have made your way ahead. Then you will go to the Lomas again on that you will go here. Who no longer you are born here, Catanis. But yes, I see to it. You are going to Melaba, Ono Kiboya, Munga Boya, Anna Boye, and Yati, Nenge Kana, Kamundume, Nikeba Gaune, Keko, Nenge Kana, Kamundume, Nakwanga, Nenge Ko, go and step forward in whatever you are doing. Even in your prayers, even in your declarations, and mbele, wacha kusimama mahali pamoja. And you know what? You will see. My God will revenge. My God, no. My God will revenge in this way. My God will revenge. And actually, my God will kill you. Yeah. Are you listening? Yeah. I'll go on my skin with your money, man. I went up. Wili ya wanenda imono. Mwa umeli ya wanenda imono. Na nimewa. Bwana Yesu asifiwe. Haka wambia hivi leo. Nitakunyang'anya kichwa chako. Na mwili wako nitaupatia ndege wa angani. Na sasa. Na mali pengine kitu kingine nilifurahia Daudi ni kwamba. Na akasema. Na jeshi hili lote la Wafilisti. Where is that verse? And I told you to analyze that. 14:46 it says, and this day will the Lord deliver thee unto mine hand, and I will smite thee, and take thy head from thee, and I will keep the carcasses of the host. Yeah? You know what the head is? Yeah? Pama na mashambi kimaku. Pama na angwana bakwati ya kukukuya. Wishuja. Yeah? Angwasu bakwati ya kukukuya. Uzuge. Ni ilan gai wako kwezi la mune. Ebita ni zema mune. Angwasu bakwati ya kukukuya. Umbele kwa mundu mwe. Ilan gai wako kuka. Mubi tuka niswa imwe. Yeah? Alimuambia. Na siyo wewe peke yako. Wewe nitakuya nane kichwa. Na the whole of this army. Anamwambia, listen, where am I? 46. Pale juu inasema, and I will give the carcasses of the host of the Philistines this day. I will give them. Yani anamwambia nitakuwa na ile jeshi ambayo inakupatia nguvu ili utukane majeshi ya Mungu. Hata na wao nitawafuata. Kukwa nanga na suwa nukie kukuya ngaya ambeye nukuzi kwa nanga maida maku na alama shabiki ama yuwa kuwezi ze na mano kuzi umananga ngaya nikuwa nanga mumaide weka adikuwa nanga mumanga na alama mune kaya bina memu ya kamonukua ekendo kamonukutika tangie this year God is going to destroy every enemy of your life with their associates, together with those who encourage your enemies. This year, God is going to destroy the spirit of poverty and the spirit and the other small spirits that encourage poverty in your life. Wawe ni watu wengine
wawe ni watu wa nyumbani kwenu, lazima Bwana atawanyamazisha. Bwana twende kwa Bwana, ataenda kunyamazisha mambo yanayokusumbua, anaenda kunyamazisha ile hali inayokusumbua na zile vitu zingine zote zinazopiga piga makofi wakati hiyo hali inakusumbua, na zile mapepo zingine zinazofurahia wakati unakunywa madawa kila siku zinaenda kunyamazishwa zote. Bwana ameamua, anaenda kunyamazisha Goliathi wako, anaenda kunyamazisha Goliathi wako, anaenda kunyamazisha Goliathi wako na wale majeshi ya Wafilisti. Maandiko inasema ya kwamba Daudi iwenda extra step ahead, and he declares those things. Do you know what? David was not at war. David was not at war with the Philistine. In fact, David was at war with a Philistine, a man by the name Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Na ufundo wao yana dawam. Usiniwe chombo chake chiibele kwa mwetu wa musumbe. Maandiko masiae, wakati Elija alienda kutoa sadaka. Wacha nikuonyeshe vile Mungu anafanya. Wakati Elija alienda kutoa sadaka, maandiko inaniambia, akawaambia chimeni mtaro na mweke maji mitungi nne. Wambia fanyeni hivyo tena na wekeni ile. Ikawa mitungi 12 mpaka labio ikawa imeloa maji. Wakati Mungu alikuja, alikuwa anataka labio peke yake. Mungu alikuja akitaka kuteketeza ile nyama peke yake. Biblia yangu inaniambia alikuja akateketeza ile nyama na ile mawe ilikuwa hapo na ile maji ilikuwa hapo, hata mavumbi kule kando akailamba. Uniwanga hiyo kuzikweka moyoni wangu. Alama kumbuka sikia na kubaki ndio tulikuwa kama tulikuwa na watu wame wana problem wewe, lakini ngaiye ene problem sio ndee. Wewe uone problem wewe akondo ni mtoe. Ngaiye ene mpaka problem ile hata iko diebune. Ngaiye ene mpaka kwa ndani mao. Ngaiye ene mpaka kendo kende kende ile tenze ni wa wewe wako. Nemo kukaoka kumwa ni sio ndee. Wewe ni muomba hizo wewe. Hivi banga hiyo kuka ona ndwani wona ate tea nyanya au monde ne sotu utanisomole monde nunu meja mea maida ni wata ne somona si mingi wona ate lifestyle ndeo lifestyle ya maini lifestyle ni wona ate ndeo no lifestyle ya wona ya kana yu apua yu apua nino nsini mwa I live naishi kulikana na hile pesa likona sawa hatukatai. Tunaishi kulingana zile pesa tuko nazo, lakini ile mwamba iko hapo mbele tunaisukuma. Yeah? Tuyamba, we appreciate God for what he has given us, but we are there, we are not satisfied already. We have to praise God. Lazima tusukume mbele. Lazima tusukume mahali tunaenda. Ekaa kwetu ana maono mama. Yeah, mochambeza business kama sasa. Nenda kama ndakatoka na nimeka tu ikenduka. Asa nenda kama ndakaka nimeka tu ikenduka. Na gentu kaulse. Yo. Yo. Naenda kwa ni kwa bana na le bana. Na gizo duge to tuika manage. Kwa ni manage ni jambe ni jambe no isi. Ye. Lakini nye ni nenda ame kwa ato uya. Kwa ndo ya ngo, nenda uya wa. Kwa kashi wa wau. Uja ni kwa kashi wa kini chama. Kana kidiga andami. Na ugeze ni wani wani wani. Uta na kika pao kwa mbiye kutanga asa. Kula wendeche. Yeah. Ambaka mwibamu anjike. Nguizi ya wizi ni nikabungi mbomo sana wa ngili chana. Lakini nye kala ngili chano. Itano muno. Ningu isa kwekwa kumina. Kwekwa kumina. Kwekwa kumina. Kwekwa kumina. Nilikabane mwani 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 mwani. Nani kuizo tine iso tuweka. Munele. Tia hii. Nye nina manza we. Numa njite ni ake chano. Nino nina wakata. Munele. Yaka hii mwanele. Lakini nga hii hako. Nijakutia hii lebo mwisho. Kia ilikuwa mwisho ni uwa kuna na mwisho. Ona mauba angipe. No kithi ya kuba angipe. Bwana Yesu asifiwe. David alikuwa. David achosa kikula. Yeah. David achosa kikula. Na mabia tani. Ose ango liyadi yewe. Yeah. Yes. Ina wabikie. Yeah. Ina wabikie. Ega goliyadi wewa na uwebatewe. Wewe nime tuka na aku. No mea ya munga mekabu heti na wakuma kwa jie munguwe ya mu. Mas eu não vou fazer, mas eu não vou fazer nada. Não, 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 não.
moja ivati na ambao kuumina na kisio kanati yomeza kila zinimo zi atakuwa mbiliani nitawea mbiliani yani mbwana unaona hii bonde hii itajaa watu kwa filisi nikuwa nina wahuu yeah eka kumbono unika mwana katune kombe na zai no peki laki nukita wahuu nga yula nina akene munene yeah dunga melo kikite tenge lo kia zafani eko mbona noa kimetio uwe ni wane atari nga yula wendini wakone munene umasikine nengo umina nangisio kane kwa hati ena mbe mkukina ange nangisio kakwa nange kabisa wiba nuke edhi wakone wakwa unajua kuna mfalme mmoja alienda akafanya maovu na Mungu akatuma nabii wake kwake akamwambia wewe maovu yako nimekusamehe lakini nitayaleta kwa watoto wako na huyo mfalme akasema ni sawa akasema as long as mimi sitakuwa haina shida haiwezekani lazima nipigane na maroho ya umasikini katika maisha yangu na katika kizazi changu siwezi kaa maisha mazuri na watoto wangu waendelee kutaabika haitawezekana lazima niondoe maroho ya umasikini na niambie mpaka kizazi changu yaondoke. Hey, are you here? Bwana Yesu asifiwe. David anaambia Goliath, wacha wewe nitamalizana na wewe na nitakunyang'anya kichwa. Na nataka nikuambie, baada ya kukunyang'anya kichwa, sababu hautakuwa unaona yale yataendelea. Wacha nikupatie kabla hujakufa kwamba ile jeshi yako nitawaua wote, mafisi wa eneo hili watashiba, tai wa eneo hili watashiba, yale mambo ninayafanya hapa ekapona mungie na kabio maungwana nguika mama yaoneka nienda mundu kukila heye satani nini umanetie nini nosie mabia tango nini nosie bia ya mwikio nini nosie bia ya mboya nimechukua mawe yote nimechukua silaha zote za Mungu na ziko ndani yangu na sasa ninaingia nitamalizana na maroho ya umasikini nitamalizana na maroho ili ya kutoelewa nitamalizana na maroho ya kutoomba nitapiga vita zangu maeneo yote. Hey, I'm going to get here. You can walk. Let's jump in here. Come on, man. You can walk. Let's walk, man. I don't know whether you understand this statement. Yeah. Here, I think I'm going to get here. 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 Like in Ibanu, with your carcass, I will give the carcasses of the host of Philistine to the birds of the earth. Ule ya kubilo katana na zuni. Ukifika kwako, tangaza. Yee. Uye nubezu, eka kwa na juli, kama aote simiti, ni kuikia tayo se. Ona momba ya mbuku ni kumiki ya simiti. Yee. Kupika na wetanga za zilu. Bwana Yesu asifiwe. Noje kakukia, uki tendele wangai. Tine na uka tigia na hii. Wasa kuhu. Apele pia tendi kiecha ya kwa chini ngai aida leti. Ye? Aida leti. Aida leti. David, ngai ya David ya leti. Eka kuyumbani. Eka kuyumbani. Onaibia imo ye yaani. Leta kukore. Aswagi ikalo onamo. Aswagi ikalo onamo. Aleluya. Aswagi ikalo onamo. Bwana Yesu asikiwe. It is the spirit of David. Ilikuwa ni roho alikataa dharau. Alidharauliwa na adui akakataa. Yeah. Wacha sasa hivi naanza kuhubiri hapa na baada ya wiki kama mbili nione mtu anakuja pale ofisini. Eh, hey, basta. Kuna mtu mmoja hapa kuna semekana alikuwa mchawi. Na sasa ananiambia tutaonana na yeye. Eh? Yaani ukija kwa Mungu mwa yeye unataka kwa Mungu mwa. Na hapo yeye lete kwa nani? Kana Mungu mwana kupita ni mbaya kwa ni Mungu mwa. Ni ngwa hii moyo tena. Na hapo maana yake nye tino ugula mewache wala kine. Na hivyo endao mboe. Nataka mea Yesu na siya na siya. O, kiyo kwa kama ya wa iti. Ukana kwa kama ya kitala mwepo. Ukona na kwepo.
Silent. I am the one who is
telling you, and you are the one who is listening. Listen unto me. Waje hii Januari mnasemanga Januari, nimeikamilisha kwa jina la Bwana. Na hiyo February na Machi mpaka December, nitaitoboa na sitakosa chakula. Sitakosa chakula ile Januari mnasema, na sitakosa chakula February, na sitakosa chakula Machi mpaka December. Nitaishi kwa hoteli. Listen unto me 2021. In this year 2021, I will live a life of prosperity. I will live in plenitude. And my God will make a way for me in the year 2021. Because I serve a mighty, mighty God. January is a job. January is a job. One of me now was on a January. January is a job. One of them was at a school. The moon will not come again to be class. The moon will not come again to be class. The moon will not come again to be class. The moon will not come again to be class. I'm going to go to the party. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, cause you will overcome the situation and overcome everything. Because wewe umetangaza. Ikini mutabi daimoni dia naivu. Dia naivu. Iko kwa hii mwende kwesti. Suka na imoni mbingi. Ye? Sikuwa na mbingi. Sionde. Ukite sionde si imatiko. Sionde si imatiko. Na imoni chuke kiku wataka. Onede si ingine na kuwataka. Iyo mingine toka zimaliza. Iyo mingine inakuanga. Iko.